Kwa mfano, mimi nilipata nafasi ya kwenda Marekani kwa TD Jakes. Kaweka na mikono juu. Yaani ningerudi hapa saizi. Mimi nafanya kazi chini ya TD Jakes. Babangu akilo TD Jakes. Mwakibolo yuko pale hapa mito ya Baraka. Yaani niache kuwa mtoto wa Mwakibolo hapa. Babangu yule ambaye nikimuita anaitika huyu namuona. Nijiweke leo mwana wa TD Jakes. Yuko Dallas. Hata ajui. Kwanza atakumbuka aliwahi kukutana na kiumbe cha hivi. Ni mimi ndio ninakumbuka bana na picha zake. Unajitia kwenye vitu ambavyo vigumu. Mchungaji hata una access naye. Hivi mmewahi kuchunga kondoo? Ukichunga kondoo ni lazima ujue kabisa zote, ndio maana unakaa nyuma kuziongoza hivi zote unazi access. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwenye haya mambo ya huko kanisani. Kazi yangu mimi ni kukumonitor. Mkiona kuna wakati nawapigia simu nawaambia baadhi ya vitu sijavielewa, ujue sijaelewa kweli. Na kuna kitu una mess up. Na uwezi kutoboa kwa njia hiyo unless usiwe mshirika wa Free Church. Kwa sasa najua tu vitu rahisi vya kufanya ufanikiwe. Na mimi naambia vitu ambavyo navifanya kwenye maisha yenu. Na inawezekana kuna wakati mwingine mnakuwa upset, upendi, lakini this is how I am. Mimi nitakupigia simu nitakuchana. Hapa umezingua, hukupaswa kufanya hivi. Sijitie majukumu ambayo hayakuhusu.